الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدًا بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبًا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، تكوناني يا مويزم تكوفوا ورجب، ni fursa nzuri na ni kipindi kizuri cha kukumbushana maelekezo ya sheria kuhusiana na mambo ambayo Muislam anatakiwa kuyazingatia ndani ya miezi hii mitukufu, ukiwemo mwezi wa Rajab. Utukufu wa miezi hii unatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hivyo Allah Azza wa Jalla anayo maelekezo aliyowaelekeza Waislamu na mambo ambayo Waislamu wanatakiwa kuyazingatia wakiwa kwenye misimu hii ya miezi mitukufu, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukirudi ndani ya Qur'an tunaisoma kauli ya Allah Azza wa Jalla: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله إلى آخر الآية. الله عز وجل katika aya hizi miongoni mwa yale anayobainisha ni kwamba mwaka una idadi ya miezi 12. Katika hiyo miezi 12 iko miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameitaja hiyo miezi minne akasema: thalathun mutawaliyat, mitatu kati ya hiyo minne inafuatana, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Kisha akasema wanne ni Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ni mwezi wa Rajab ambao upo baina ya Jumada al-Akhira na Sha'ban. Na hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab. Ukisoma aya hii
miongoni mwa maagizo makubwa ya Allah Azza wa Jalla ambayo Muislamu anatakiwa kuyazingatia kwenye misimu hii ya miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya hiyo miezi minne, chonde chonde, tahadhari, msizidhulumu nafsi zenu. Hakika katazo hili dhahiri yake linaonekana ni katazo moja, lakini inapokatazwa dhulma, hakika vimekatazwa vitu vingi. Inapokatazwa dhulma, umekatazwa ushirikina. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kwenda kinyume na amri za Allah Azza wa Jalla. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kuwaonea wengine. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kuionea nafsi yako kwa kufanya mambo ambayo itakwenda kuyaeka nafsi yako au kuiweka nafsi yako pabaya. Kwa hiyo neno dhulma ni neno ambalo lina mapana, si kama vile tunavyoelewa baadhi yetu kwamba dhulma ni kumkosea tu mwingine, dhulma kutokumtendea haki mwingine, dhulma kumuonea mwingine. Hapana, bali kila ovu na kila baya linaweza kuingia kwenye neno dhulma. Ndio maana Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ta'ala anasema aslu kulli khairin al-ilmu wal-adlu wa aslu kulli sharrin al-jahlu wal-dhulmu. Asili ya kila khairi duniani na akhira, asili ya kila khairi, kila jema ni elimu na uadilifu. Lakini asili ya kila baya, asili ya kila ovu ni ujinga na dhulma. Iangalie dunia vizuri. Kheri ambazo watu wamezifikia ni kwa sababu ya elimu na kwa sababu ya uadilifu. Kadhalika uharibifu ambao unaendelea kutokea ni kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya dhulma. Al-Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala kwenye kuifasiri aya hii ya Allah Azza wa Jalla, fala tadhlimu fihinna anfusakum, anasema adh-dhulmu fil ashhuril hurum ashaddu khati'atan wa wizra min adh-dhulmi fima siwaha wa in kana adh-dhulmu ala kulli halin 'aziman walakinna Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha. Adh-dhulmu fil ashhuril hurum a'zamu khati'atan wa wizra, dhulma inayofanywa ndani ya miezi mitukufu ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab, dhulma hiyo dhambi yake na ubaya wake ni mkubwa kushinda dhulma inayofanywa miezi mingine ya kawaida. Kisha akasema wa in kana dhulmu ala kulli halin adhima, pamoja na kuwa tunatakiwa tutambue kwamba dhulma katika hali yoyote ni dhambi kubwa, lakini inapofanywa ndani ya miezi mitukufu inakuwa ni dhambi kubwa zaidi. Wallahu yu'azzimu min amrihi ma yasha, na Allah hutukuza katika mambo yake lolote alitakalo. Hakika dhambi ya dhulma ni dhambi inayosambaa na kuenea, na uovu wake unapowadia unakwenda kumgusa hata yule ambaye hajahusika. Ndio maana kuna umuhimu wa kukanyana, kuna umuhimu wa kuonyana na kutahadharishana kuhusiana na dhulma, ili mzungumzaji asiingie kwenye mlango wa dhulma, na ili msikilizaji kadhalika asiingie kwenye mlango wa dhulma. Maana mmoja wetu akiteleza, huenda ubaya utamfikia mwingine ambaye hajahusika. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, siku moja alimsikia mtu mmoja anasema inna dhalima la yadhlimu illa nafsa, hakika anayefanya dhulma haidhulumu isipokuwa nafsi yake, haifanyi ubaya isipokuwa nafsi yake. Abu Huraira akamwambia kadhabta, walladhi nafsu abi huraira biyadi inna alhubara latamutu fi wikriha min dhulmi dhalim. Umedanganya, umesema uongo, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya abi huraira iko mikononi mwake, wa huwa Allah, inna alhubara, hakika ya ndege, ndege pori hawa, mfano wa kanga na wengineo, innal hubara, hakika ya ndege, na hubara ni aina fulani ya ndege,
latamutu fi wikriha, anakufa katika kiota chake na makazi yake, min dhulmi dhalimi, kwa sababu ya dhulma iliyofanywa na dhalimu fulani. Bimaana dhulma haishi tu kwa mkosaji, dhulma athari yake haishi kwa yule aliyefanya dhulma, bali inakwenda kwa wengine katika jamii hiyo anayoishi yule aliyefanya dhulma. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Iogopeni fitna, iogopeni adhabu ambayo muda wake ukifika haitawahusu tu wale waliofanya dhulma, bali itakuwa ni adhabu itakayo enea. Kwa hiyo hakika kuna umuhimu wa kutahadharishana, kuna umuhimu wa kukumbushana uovu wa dhulma, ili kila Muislam aiepuke dhulma kwa namna yoyote vile itakavyokuwa. Ayuhal muslimuna ibadallah, hakika tunapoizungumzia dhulma tunauzungumzia mlango mpana, lakini kwa makamu hii tutosheke kutaja baadhi ya aina ya dhulma ambazo ni dhulma za kawaida mno. Wengi wetu tunaziendea hizo dhulma na tunaiingia hiyo milango ya dhulma. Hebu tukumbushane ili tuongeze tahadhari, asa kwetu ikawa ni kanyo. Miongoni mwa aina za dhulma at-tatawulu ala amwali al-yatama. Katika dhulma ambazo Qur'ani zimeitaja dhulma hiyo kwa lugha ngumu, kwa lugha ya ukali, ni pamoja na kula mali za mayatima kwa dhulma. Ni dhulma iliyobayana, ni dhulma iliyowazi. Allah Azza wa Jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an tumuhurumie yatima, tuamiliane na yatima kwa upole, tuyajali maslahi ya yatima. Wakati tunayafanya hayo, tukumbuke kwamba na sisi ni wazazi. Kama siwa kuondoka leo, tutaondoka kesho. Fikiria mtoto wako wa kike au wa kiume ambaye unampenda akiumwa, wewe unakosa usingizi. Akipata matatizo, uko tayari kutumia gharama yoyote ili utatue matatizo yake. Usipomuona siku mbili tatu, moyo wako unapata wasiwasi. Ukimuona, jicho lako na moyo wako unaburudika. Utakuja kuondoka siku moja miongoni mwa masiku. Je, wale watakaoishi na huyu mtoto wako wataishi kwa namna gani? Watamhurumia kama ulivyokuwa unamhurumia? Watampenda kama ulivyokuwa unampenda? Watamjali kama ulivyokuwa unamjali? Allahu a'lam. Kwa hiyo angalau ili utengeze mazingira salama, basi wajali hawa mayatima ambao wazazi wao tayari wameshatangulia mbele ya haki. Ndiyo maana Allah Azza wa Jalla anatuambia waliyakhsha alladhin law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Waogope sana na wazingatie sana watu, kwani itafika wakati wataondoka katika hii dunia, watawacha vizazi ambavyo ni dhaifu, vinahitajia msaada, vinahitajia kushikwa na mkono wa huruma. Kama wewe hukuwa na huruma, mkono gani wa huruma utakaokuja kuishika familia yako? Falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hivyo watu wamche Allah na wazungumze maneno ya sawa, huenda ikawa ni sababu ya watoto wao kuhurumiwa baada ya wao kuondoka. Hakika Allah Azza wa Jalla amewafariji mayatima kwa namna kubwa, na kwao inatosha kuwa ni faraja kuwa mtume wa zama hizi, mtume wa mwisho, mtume aliyebora, mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoka kwenye jamii ya mayatima. Kafahum fakhra. Hii kwa mayatima inatosha kuwa ni fakhra. Lakini kama haitoshi, mtume alayhi salatu wassalam kahimiza tuwafanyie wema mayatima, kahimiza tuwajali mayatima. Sasa leo anatokea Muislamu anaaminiwa kwa mali za yatima, iwe ni mali ya aina yoyote, kwake ma'al asafi shadid anaifanya kuwa ni fursa kujiendeleza kwa mambo yake binafsi, na huenda kwa sababu yatima ni mdogo mpaka akabadilisha umiliki wa ile mali. Allah azza wa jalla anasema
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما حكيك والي ونوكولا مال زما يتيمك وظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وتنبوه قنبا ونچوينجيزا كتيك ما تنبو ياو نموتو إنما يأكلون في بطونهم نارا سيفي انجينيفيو حكيك ونكولا موتو كتيك ما تنبو ياو وسيصلون سعيرا نسيكو يكياما moto itakuwa ndio mashukio yao, moto itakuwa ndio makazi yao. Inawezekana kuna yatima unamlea, ameachiwa sehemu katika mali, Allah ameruhusu. Waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, yule ambaye atakuwa ni fakiri na anaisimamia mali ya yatima, basi ale kwa wema. ومن كان غنيا فليستعفف, na yule ambaye anajiweza atosheke asitumie mali ya yatima. Masahaba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa na tahadhari sana, kiasi ya kwamba cha yatima walikuwa wanakitenga hata wakipika, kwamba huu ugali tumetoa kwenye mali ya yatima, huu ni wa kwake, sisi hatugusi. Hiki tumetoa kwenye mali ya yatima, hiki ni cha kwake, sisi hatugusi. Na iliwapa dhiki sana. Allah akawateremshia faraja. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al mufsida min al muslih. Wanakuuliza kuhusiana na mayatima, qul islahu lahum khair, waambie kufanya kilicho kizuri kwenye usimamizi wa yatima ndio jambo zuri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mkichanganyika nao, mkichanganya mali zenu na zao, hawa ni ndugu zenu katika dini, hakuna ubaya. Lakini wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah anamjua muharibifu na Allah anamjua mwenye nia nzuri katika kuisimamia mali ya yatima. Miongoni mwa dhulma kadhalika zilizoenea na kutapakaa ni dhulma ya kuchelewesha kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa deni. Hakika miongoni mwa aibu, maana si katika sifa za Muislamu, ni Muislamu kuaminiwa ukakopeshwa, lakini inafika wakati wa kulipa inakuwa ni vuta ni kuvute, na unao uwezo wa kulipa deni la watu, tambua kwamba hiyo ni dhulma. Anasema alayhi salatu wassalam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa deni ni dhulma. Umekopeshwa, umepewa muda, muda umefika wa kulipa, na una uwezo wa kulipa, lakini unapita huku, unatoka huku, unaingia huku, unaingia kule, hadha dhulmun, hichi unachokifanya ni dhulma. Ndio maana bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akasema kuna watu wa aina tatu watakiona cha moto siku ya kiyama. Kuna watu wa sampuli tatu watakuwa na hali mbaya siku ya kiyama. Miongoni mwa hao akasema alayhi salatu wassalam, alfaqiru almukhtal, ni fakiri mwenye kiburi. Walganiyu dhalum, wa huna ashahid, walganiyu dhalum, na tajiri mwenye kufanya dhulma. Na miongoni mwa dhulma zinazofanywa na tajiri ni pale anapokopeshwa, muda wa kulipa umefika, alafu hataki kulipa. Na tuelewane vizuri kwenye lugha ya tajiri. Tunaposema neno tajiri haina maana aliyemiliki mali nyingi. La la la. Hapa tajiri hakusudii huyo. Maana ya tajiri hapa ni yule ambaye ana uwezo wa kulipa anachodaiwa. Anadaiwa na uwezo wa kulipa anao, lakini hataki kulipa. Huyu ni tajiri ambaye anafanya dhulma na tayari anaingia katika makosa. Lakini kadhalika miongoni mwa dhulma ni kuchelewesha kutoa malipo kwa yule uliyempa kazi na tayari amesha kumalizia kazi yako.
kuna baadhi ya watu katika lugha za mtaani wanaitwa wajanja, lakini katika lugha halisi ni madhalimu, ukiongeza ni wajinga. Inawezekana anampa fundi kazi, labda fundi ujenzi, jioni anakuja kukagua kazi, anaona kabisa kazi inaridhisha, lakini ili asimlipe anatafuta kidosari kidogo, bwana huu kuta umepinda, siwezi kutoa hela kwa kazi hii. Kwa hiyo bosi, tuvunje, msivunje, mtaniharibia tofali zangu, ni acheni mwende tu, nitafanya namna nyingine. Watu wametaabika siku nzima, inawezekana watu wametaabika wiki nzima, anakuja kuwaonea kirahisi tu. Alafu wanamuita mjanja, kwamba jamaa fulani mjanja sana yani. Kuwakataa mafundi rahisi mno. Huyu si mjanja, huyu ni dhalimu. Na zaidi ya hapo ni mjinga. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anatuambia katika hadithi kuwa Allah azza wa jalla amesema, thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu wa aina tatu mimi nitakuwa hasimu wao siku ya kiyama. Yani watu wa aina tatu watakuwa hasimu wa Allah azza wa jalla siku ya kiyama, watakuwa na ugomvi na Allah siku ya kiyama. Na hili tangazo maana yake hao watu wamekula hasara. Miongoni mwa hao watatu amesema, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'tihi ajra. Katika watu ambao watakuwa na hali ngumu, watakuwa mahasimu wa Allah azza wa jalla, ni mtu ambaye amemwajiri kibarua, kibarua akafanya ile kazi, alafu akagoma kumpa ujira wake, akagoma kumpa malipo yake. Hichi anachokifanya ni dhulma, na atakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah azza wa jalla. Kwa kuhitimisha, miongoni mwa aina za dhulma ambazo zinafanyika ni dhulma kwenye familia zetu, jinsi tunavyoamiliana na watoto wetu, kuwafadhilisha wengine na kuwadunisha wengine, na wote ni watoto wako. Tafdhilu ba'dhi al-awladi ala ba'd, hadha naw'un min adh-dhulmi, kuwafadhilisha baadhi ya watoto ukawafanya bora kuliko wengine, nao ni watoto wako bila ya sababu yoyote. Hii ni dhulma. Lakini wanachuoni wanaizungumzia dhulma katika vile vitu unavyowapa, katika huduma unazowapa. Baba, hii inatokea kwamba una watoto watatu, kuna mmoja unampenda zaidi, labda kwa maarifa yake, kwa akili yake, kwa kujitahidi kwake, lakini mwisho wa siku hawa wote wa kwako. Mwerevu akiumwa unatakiwa umtibu, na mjinga pia katika watoto wako wakiumwa unatakiwa umtibu. Hii ni damu yako na huu ni wajibu wako. Sasa baadhi ya wazazi wamedhihirisha mahaba na upendo kwa baadhi ya watoto wao, wakawasahau watoto wengine. Hii ni dhulma ndani ya familia. Nu'man ibn Bashir aliwahi kupewa zawadi na baba yake mzee Bashir radiyallahu ta'ala anhu. Mzee akataka Mtume alayhi salatu wasalam awe ni shahidi kwamba amempa zawadi mwanawe Nu'man. Alipofika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Rasulullah alayhi salatu wasalam akamuuliza, alaka waladun ghayru hadha, je, una watoto wengine tofauti na huyu Nu'man? Akasema na'am. Akamuuliza, awa kullahum wahabtahum mithla hadha, hivi wote umewapa zawadi kama ulivyompa huyu? Akasema la, ni Nu'man tu nimempa zawadi. Mtume akamwambia, kisha unataka niwe shahidi juu ya zawadi uliyotoa? Akasema alayhi salatu wassalam, fa inni la ashhadu ala jawr ay ala dhulm, mimi siwezi kuwa shahidi juu ya dhulma. Hii ni dhulma. Kwa nini umempendelea huyu mtoto ukamzawadia, ile hali unao watoto wengine hujawapa kama ulivyompa huyu? Unapotaja la watoto, juu yao kuna mama zao. Kuna wale ambao Allah kawajalia wanawake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, mpaka wanne. Na hakika katika ya kuzingatia kwenye ruhusa ya kuongeza mke zaidi ya mmoja, hata kwenye mmoja, ni pamoja na uadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna
وثلاثا ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدا أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا أويني watakao kupendezeni katika wanawake wawili watatu wanne lakini mkihofia kwamba hamtakuwa waadilifu toshekeni na mke mmoja maana atakuwa ndio huyo huyo. Kwa hiyo baadhi ya wanaume Allah waongoze, mashtaka yao yameenea na yanafika kwa mashehe, uadilifu umewashinda. Maana huenda baadhi yao wameingia kwenye ndoa hizi kwa fahari, ili aonekane na yeye ana wawili, ili aonekane na yeye mwamba, ili aonekane na yeye ana watatu, anabadilisha viungu. Lakini dhulma ndiyo imeenea, uadilifu umemshinda. Mmoja alikuwa ananisimulia kwamba kuna bwana ameoa wake watatu. Ni mwaka wa pili huyu bwana anasema yeye ni mgonjwa. Na ugonjwa wake unatokea pale ambapo inafika zamu ya mke mwingine. Lakini akiwa zamu kwa huyu ampendaye, mzima, shughuli zake zote anafanya, sokoni ataenda, mtaani atatembea, ikifika zamu ya huko nyumba nyingine mgonjwa siwezi hata kutembea, miaka miwili anaumwa kwenye zamu ya mke mwingine. Hii ni dhulma iliyo wazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha kaulan wa fi'la, jinsi ya kuwa muadilifu kwa yule mwenye mke zaidi ya mmoja. Ametufundisha hilo. Ilikuwa kawaida yake anapokuja na matumizi anayagawa kwa wake zake. Alafu anasema Allahumma hadha qasami fi ma amli fala tuakhidhni fi ma la amlik. Ya Allah, huu ndio ugawaji wangu katika kile ninachokiweza. Usinilaumu kwenye kile ambacho sikiwezi, na kisichowezekana ni mapenzi ndani ya moyo. Lakini haya mengine lazima ufanye uadilifu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله حمد الحامدين والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام لتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أيها المسلمون عباد الله, ميزي ورجب نميزي متكفو تكيمبالي نظلما تتحذاري نظلما كواني هكيك ظلما كما البسينا بن أمتني محمد عليه الصلاة والسلام إن الظلم ظلمات يوم القيامة. هكيك ظلما نسباب يكوى كواني كيزا كيزيتو سيكو يقياما. Ndiyo maana aliwatahadharisha masahaba kwa ujumla wao, na akawatahadharisha masahaba mmoja mmoja wakati anamtuma Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu kwenda katika mji wa Yaman akiwa ni balozi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Katika maelekezo aliyompa alimwambia, wattaqi da'watal madhlum, iogope sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, iogope sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, musliman kana au kafira. Hii ni maongeza, musliman kana au kafira, awe muislam au awe kafiri. Fadhulmu haramun ala kulli hal, dhulma ni haramu kwa namna yoyote, sawan unayemdhulumu ni muislam au sio muislam, madamu ni dhulma hiyo ni haram. Wattaqi da'wata al-mazlum,
iogope da'wa ya mtu aliyedhulumiwa kwa maana dua fa innahu laysa bainaha wa baina Allah hijab. Dua hiyo haina pazia kumfikia Allah azza wa jalla. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira. Usidhulumu, mshairi anasema. Usidhulumu pale ambapo unaona una uwezo wa kufanya dhulma. Fadhulmu yufdi akhirahu ila an-nadam. Dhulma mwisho wake ni kuingia katika majuto. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabi. Tanamu ainak, macho yako yatalala usiku wewe uliyefanya dhulma. Wal madhlumu muntabi, lakini uliyemdhulumu hana usingizi. Umemnyima, umempokonya haki yake. Yad'u alaik, anakuombea mabaya. Wa ainullahi lam tanam, lakini pia kumbuka jicho la Allah halijalala. Allah yuko pamoja na yule uliyemdhulumu. Ndugu zangu katika imani, hakika dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika katika mafundisho yake. Na Muislamu aliyekamilika ni yule atakayekamilika katika kuyafuata mafundisho ya dini. Hakika wapo baadhi ya wale wasiokuwa sisi wanatutaja vizuri kwamba Waislamu masha Allah, lakini sisi kwa sisi tunaumizana, tunaogopana, sura zetu zinatisha. Leo Muislamu anaogopa kumkopesha Muislamu mwenzake hata kitu cha thamani ya shilingi 10,000. Anajua huyu ni kumkopesha, kama ni duka hii njia atakuwa hapiti tena. Huyu ni kumkopesha huu mtaa, inawezekana akahama kabisa. Kuna watu wanatembea wananuka harufu za madeni na wana uwezo wa kulipa. Nasalullah salama. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, la kuzingatiwa katika miezi mitukufu tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maovu, kwa kufanya mabaya, kwa kuwacha kumtii Allah azza wa jalla. Nasalullah azza wa jalla an yaruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. اللهم ردنا إلى الحق ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.